Asante kwa kuchagua Special For You TV. Kwa kwanza kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Bana, mambo vipi mtu wangu ambao unatazama channel hii ya Special For You TV, Home of Trends. Asante sana. Subscribe kwa kutachiwa alama nyekundu hapo ili tuende sawa mtu wangu. Leo nakuletea issue ambayo ni ya kukopi na kupesti. Watu wamekuwa kiandamwa sana wakiambiwa kwamba wanakopi na kupesti. Sisi tunatukuza sana vitu vya nje, hasa bara la Amerika na bara la Ulaya. Tunavitukuza sana. Diamond Platnumz ametoa wimbo na Tanasha Donna Kechi. Watu wameponda sana wakisema kwamba wamekopi kwa mwanadada Isa kutoka nchini Brazil huko kwenye wimbo wake ambao unajulikana kwa jina la Bracer. So mimi nachotaka nikujuza ni kwamba hakuna kitu kipya katika dunia hii hapa. Leo nataka nikufumbue kwamba hata Diamond anafanya vitu na watu wanakopi pia. Nataka nikujuze kwamba tarehe 12 ya mwezi wa pili mwaka 2016 ulitoka wimbo wa AKA akiwa amemshirikisha Diamond Platnumz unaojulikana kwa jina la Make Me Sing. Wimbo huo ulifanya vizuri na watu wengi waliutambua na wakaupenda pia. Also, lakini kuna pati moja hii unayoitazama ambapo Diamond Platnumz alikuwa akisimama juu pale ya piano na demo akiwa kwa chini hapo amesimama. Lakini watu wakafurahia na kitu ambacho akijazungumziwa hicho kitu. Nataka nikurudishe back tena kwa mwaka huo 2016 ya tarehe 5 ya mwezi wa 10 ambapo Chris Brown alishirikishwa katika wimbo wa DJ Khalid unaojulikana kwa jina la Do You Mind. Wimbo huo ambao ulitoka tarehe hiyo 5 mwezi wa 10 mwaka 2016, ni mwaka mmoja. Chris Brown katika pati yake hii hapa ambao unaitazama mtu wangu, alikuwa anaimba wakati demo akiwa amesimama kwenye piano, akiwa amekaa kwenye piano, wakati Chris Brown akiwa hapo kwenye piano. Hiyo inaonyesha nini? Si copy paste ya kutoka kwa Diamond Platnumz. Usidhani kwamba wao hawaangalii vitu vya huku kwetu. Wanaangalia pia, wanataka kufanya kama vyetu, kwa sababu ukiangalia hata sasa hivi unaona kabisa wimbo wa Singeli ule wa Major Kunta pamoja na Lava Lava wameucheza na kuimba wakina Shakizi. Unadhani Shakizi ni mwanamuziki mdogo? So, kwa sababu unaona wanacheza tu kule, unadhani wanafurahia nini? Kuna vitu wanachukua mule ndani katika zile beats. Wamefurahia beats, hawajifurahia maneno, wamefurahia beats. So kuna vitu wanaiba mule ndani. Utashangaa kuna ngoma zimetoka ambazo zina vitu vipya. Watu wanataka kutengeneza vitu vipya. So usikariri kwamba Diamond Platnumz ndiye anakopi ama wasanii wetu wakina Willy Paul, wakina Bahati ndio wanakopi kutoka nje. Hapana, pia hata wao wanakopi kutoka kwetu. Alafu ni kitu cha kawaida tu, kama umependa kitu unaweza ukakopi. Kwani wangapi mnaona nguo fulani amevaa nguo nzuri na unataka upate kama ile mtu wangu? Bana, tuache kuingilia sana wakati sisi wenyewe tunakopi paka kwenye mavazi. Na kurudisha kwenye wimbo mwingine. Wimbo mwingine ni wimbo wa Diamond Platnumz tena ambao unajulikana kwa jina la African Beauty akiwa amemshirikisha Omarion. Wimbo huo uliotoka tarehe 16 ya mwezi wa 3 mwaka 2018 ni wimbo uliofanya vizuri sana. Omarion alifanya pati yake ikawa nzuri, Diamond akafanya pati yake ikawa nzuri. Lakini nataka nikujuze kwamba wimbo huo ambao ulitoka tarehe hiyo mwaka 2018, nyuma yake kulikuwa na kiring frani hivi alafu kikiwa kinawaka moto. Yaani ni creativity frani ilifanyika pale ya kutengeneza kama moto ukiwa unawaka kwa nyuma hivi. Also, kama unavyotazama katika clip hii hapa mtu wangu. Apart from that, nataka nikurudishe kwa Davido. Davido akiwa amefanya wimbo mpya akiwa ameshirikishwa, na maanisha kwamba ameshirikishwa na jamaa moja anajulikana kwa jina B Reds. Wimbo unaoitwa Dollar ameshirikishwa Davido. Huo wimbo umetoka tarehe 21 ya mwezi wa 2 mwaka 2020, yani 2020, hivi karibuni tu. Lakini wimbo huo ukiangalia pati hii hapa ambayo nakuonyesha mtu wangu, ni pati ambayo wamekopi kwa Diamond Platnumz kwenye African Beauty. Lakini mbona hawawasemi watu wao hapo kwamba Diamond Platnumz amefanya vitu vikubwa na watu wamekopi kutoka kwake? Ila wanatuponda sisi watu wa East Africa na wanawasifia watu wa mbele. Tusiponde, tusiwe na roho mbaya, kwa sababu roho mbaya haijengi bali inabomoa. Kama mtu amependa kitu kizuri kutoka nje, basi furahia na wewe pia, kwa sababu kama amekifanya kwa ubora vizuri. Ndio maana sawa sawa na wale watu ambao wanafanya cover ama wale watu wanafanya wanaimba zile nyimbo za zamani, kuzirudia zile nyimbo za zamani. Kikubwa ni kufanya vizuri, kuimba nyimbo nzuri ambayo itakuwa ina mvuto. Hakuna kitu kipi hapa chini ya jua mtu wangu. Usiangalie kwamba kuna vitu vipya chini ya jua bana. Hakuna vitu vipya chini ya jua. Kila mtu hapa amekopi. na hivyo ndivyo ilivyo katika dunia yetu ya sasa mtu wangu. Special for you TV, usisahau kunifollow katika ukurasa wa Instagram, natumia jackspecial_1. Ukincheki pale mambo yatakuwa mazuri mtu wangu, na kukubali sana. Subscribe katika channel yetu pendwa Special for you TV. Anayekwambia fulani ka copy, mwambie hakuna kipya chini ya jua.